Katika shule ya upili ya Maandani eneo la Kaloleni, bweni moja liliteketezwa moto usiku wa jana. Inadaiwa kuwa kisa hicho kilifanyika wakati wanafunzi walikuwa katika masomo ya ziada madarasani. Walimu wanashuku huenda kisa hicho kilichochewa na baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa kipinga kufanya mtihani wa mwigo kati yao na wanafunzi wa shule nyingine. Other courses might be there, but then the main one that we feel could be the reason as to why this could have taken place is mainly the exams. Jaribio la kwanza lilitokea hapo juzi ambapo baadhi ya wanafunzi walijaribu kuchoma ofisi. Watu walikuwa watakio mtihani wa mock. Mwalimu mkuu wa shule hiyo anasema hana budi kufunga shule. Katika shule ya kitaifa ya vulana ya Ribe, walimu walilazimika kufunga shule baada ya jaribio la baadhi ya wanafunzi kuchoma bweni moja kutibuka usiku wa kuamkia leo. Walimu walipata petroli imemwagwa ndani ya bweni. Polisi waliitwa kudhibiti hali ambapo sasa wanazuilia wanafunzi wawili wanaoshukiwa na jaribio hilo. Na huku pia madai ya wanafunzi kupinga mtihani ndio inatajwa kuchochea taharuki. Unajua kuna vile koko wamesikia historia fulani kuhusu shule fulani walivorudi makwao. Sasa habari hizo ndo pengine kuna vile ziliwatia pressure. Shule ya wasichana ya Ribe kadhalika imefungwa na wanafunzi kutakiwa kwenda nyumbani kwa tuhuma za kuzua taharuki miongoni mwao. Taswira sawa na hiyo ilishuhudiwa katika shule ya Mazera ambako wanafunzi walijaribu kuchoma bweni la pili leo, siku moja tu baada ya jaribio lao la kwanza kuteketeza bweni jingine. Shule imebaki pweke baada ya wanafunzi kuamriwa kurudi nyumbani. Kando na mikasa kama hii kuacha wengi na hasara, haswa shule ambayo hupoteza bweni, wazazi ambao mali ya wanafunzi wao pia huteketea, ni pigo kwa elimu, kwani yanapotokea basi shughuli nyingi za kielimu haswa mitihani na masomo husitishwa. Kwa jumla zaidi ya shule 10 eneo la Pwani zimekumbwa na taharuki. Shule nyingine ambazo zimeathirika ni shule ya wasichana Matuga, Kwale, Mariakani, Dr. Craft Memorial wa Kenyatta Mwatate miongoni mwa nyingine. Tayari mkutano wa dharura wa walimu wakuu wa shule na elimu Rabai umeitishwa kujadili taharuki hizo. John Juma, KTN, Mombasa.